mpaka saa hii serikali ya Jubilee haijafikia hata robo ya ile kazi walifanya 2013-2017 kwa sababu ya maneno ya nchi. Na mimi nilisema hii handshake italete kisirani. Sasa hii handshake imekuwa kazi yake ni kwenda seminar State House Nairobi, State House Mombasa, State House Kisumu. Sijui watakuja State House Eldoret lini, niwaambie tafadhali tuaje hii seminar. Angaa tumalize hii barabara, nasikia mnapiga kelele. Hiyo barabara ingawa mnapiga kelele, waje niwapatie history kidogo. Unajua ukweli lazima isemwe. Na mlisikia watu walikuwa nakunywa chai Mombasa State House. Na wewe ulikuwa hapa Kapkures. Mwingine atakuja kuletea vitina hapa, anakuja na helicopter. Na wewe umekuja hapa na baisikeli. Eh? Wewe relax. Hii mambo ya huko juu itakuwa sawa. Na vile mambo inaonekana, rais wa tano tashushi ni kama inaelekea kuisha. Tunajua ni nani. Ama namna gani? Si namna hiyo. Na sisi zote tuungane kama county, kama majirani, tafuta kura. Hii kura ya nyumbani watu waombeombe, lakini ile ya urais tuchangie William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na nyinyi watu ya Kapkures na watu ya former Eldoret North, nyinyi amfunzwe maneno ya William Ruto. Nyinyi mnafunzwa maneno ya William Ruto kweli? Si mnajua akiwa mbunge? Si mnajua akiwa waziri? Si mnamjua sasa akiwa naibu ya rais? Sasa tumweke tu hapa akuwe rais. Alafu hii mambo ya hapa sasa, hii governor, senator, women rep, mjumbe, nini, hiyo tutangangana hapa nyumbani. Lakini nawaomba tungangane kwa ile chama inaitwa UDA. Ama namna gani? So bwana Kisaka, kama bado unataka kuhangaika na MCA, angaikia hapa UDA, ndio ukipewa na maji unapata huko mbele. Ukipata huko kwa serikali. Unajua kuwa kwa opposition ina government zone ni hatari. Ama namna gani? Unajua watu wanapenda kudanganyana. Na unajua hii watu watakuja nikuambie my friend. Mimi nimekaa siasa mwa 10. Hii watu wanakula wewe meza, wakimaliza wanasema hii mtu hakuwa na akili. Na wewe ni mtu umefanya kwa benki. Eh? Nyinyi raia, nyinyi hapana watu wazuri. Mnataka kukula sisi mkimaliza mnasema hatujui kitu. Hao wamejipelela kitu. Ah, bana bana. Nafikiri sisi wanasiasa tutaenda seminar jinsi ya kupima pima wale watu wanakuja kutu. Ndio watu wale wanasema ukweli wa kule sisi, kuliko hii watu wanadanganya sisi. Eh? So, tufanye hii siasa ya hapa nyumbani kwa njia ya amani. Hiyo ndio kitu tunataka. Alafu Kenya hii itaenda mbele. Na sisi watu ya kaunti hii na Kenya mzima tumejua